Asa watu walijikuta tu ukijana kati yuko duniani alisikia injili ya Yesu, aliposikia akaja akatubu. Jamani, jioni ya leo mimi napenda Yesu. Yesu nisamehe, mimi kwa mzizi mimi yana tusamehe ya. Alipokuwa duniani alipokuwa naomba toba, huyu dada alikuwa anamcheka. Hilo sasa wamejikuta wamekufa duniani hapa, wamejikuta wako mbingu nyingine, wako mahali pengine. Huko kuna utulivu, wanaona kabisa kwa mkono huo kushoto kuna njia inaelekea kushoto, kuna kilio ya kusaga meno. Watu ndogo maji kidogo, maji kidogo, hadi mbona hawezi kupunguzwa, hawezi kupunguzwa. Wako hapa kwenye mstari wanasikiliza, upande wa kulia wanasikia watu wanalia, wanaimba, wanamsifu Yesu, wanasema uinuliwe mwana kondoo, Yesu wa Nazareti, unastahili Bwana. Twakuinua mfalme, Yesu Bwana, twakuinua. Biblia inasema huko kuna kiti cha enzi, yeye aliyeketi kwenye kile kiti cha enzi anang'aa mfano wa jua, mfano wa wayakiki, wayakiki zumade. Anasema kule kule hakuna kilio, kule kuna kucheka, wanaimba, wanasifu. Hawa kwenye hii foleni wanasikia. Ndivyo itakavyokuwa mwanadamu wa ndani, tutajikuta tumekusanyika wote sehemu moja ili matendo yetu yapate kuchunguzwa. Kama una Yesu, jichunguze vizuri sana, jichunguze vizuri sana, jichunguze vizuri. Wakati wa kwenye foleni, huyu kaka alikuwa ameokoka, anaenda huko huko jehanamu ya moto, huko huko mkono wa kulia ni mbinguni, ni kule ambako anamsifu Yesu mchana na usiku. Ni kuna raha, hakuna dhereo, kuna faraja. Sasa huyu kaka anaenda, anaenda. Jina lako naitwa nani? Sasa naitwa Mark. Naitwa Marco. Sasa nafika hapa. Huyo, huyo ni malaika. Anaangalia kitabu hiki cha kuzimu. Anaangalia jina. Unaitwa nani jina lako? Marco. Okay. Tafuta jina la Marco. Tafuta jina la Marco kwenye kitabu cha kuzimu. Natafutwa. Anasema, "Oh, huko hakuna jina lako. Angalia upande mwingine wewe." Anatafuta jina lake lingine upande mwingine. Hiki ni kitabu cha uzima, cha majina ya watu waliokoka duniani. Walipookoka ndani wakaandikwa majina yao mbinguni. Anaangaliwa, "Oh, Marco, jina lako ni hili hapa. Umestahili mtumwa, mtumwa mwema." Marco, wanakuja malaika watakatifu, wanang'aa kama vile jua, wanamwambia Marco, wakimtazama namna hii, yakiwatazama namna hii, anasema pale pale Marco naye atabadilishwa, atasikia kama vile umeme kuweza kunyotoka kwenye nyayo. Maana anaona na malaika wanamwambia, "Njoo mtumishi wa Bwana, njoo, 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 njoo." Akifika huko, sikiliza nikwambie, Biblia inasema ndipo watakatifu watafutwa machozi. Haina maana ya kwamba Yesu atasema, "Nyamaza, mambo ya dunia yalikukwaza,